hayo, tuelekee kwingineko sasa, ambapo vijana wa South Horr, Samburu Kaskazini, wanalalamikia ugumu wanaopitia kupata kitambulisho cha kitaifa, ikiwemo kusafiri zaidi ya kilomita 150 ili kupata stakabadhi hiyo. Masaibu hayo sasa yanayumbisha hatma ya baadhi yao wanaolenga kujiunga na vyuo vikuu na taasisi mbalimbali za elimu ya juu nchini. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi. Kulingana na vijana wa eneo hili la South Horr, wao lazimika kukabili changamoto sihaba, ikiwemo swala la utovu wa usalama na kusafiri zaidi ya kilomita 150 katika kusaka kitambulisho cha kitaifa. ID unapata maybe umemaliza shule, ID namba unaenda kuapply mahali kama mara. Kutoka baadhi mara ni 1500. Transport haipatikani, hakuna kazi. So tungeomba pia kama sisi wakazi wa South Horr vijana, tungeomba tuletewe ofisi ya huduma namba hapa ndio tukae tukiapply ID. Ndio tunapata vitambulisho hapa South Horr. Mpaka hapa uende sema kama Kor ama Marsabit ama Baragoi ndio upate ID. Hiyo ndio tunataka hata ofisi hapa iletwe. Ndio kila kitu kiwe rahisi hapa. Hiyo ndio mambo yangu. Ya hiyo ndio shida tuko naye sana hapa. Especially those IDs we are failing, we are facing a lot of challenges. Especially when we are obtaining, when you are waiting those IDs. You have to travel from Baragoi to Maral. And then getting again those IDs will take like 3 months, take one like 1 year, and ID is something that you can get even in a day time. Tatizo la ukosefu wa kitambulisho cha kitaifa linapowafika vijana wa hapa, baadhi yao wamesalia pasi ajira kutokana na ukosefu wa vitambulisho, huku wengine wao masomo yao yakitatizika, hususan wale wanaolenga kujiunga na vyuo vikuu na taasisi mbalimbali za elimu ya juu. So right now we have students who are supposed to join universities, who are supposed to apply for the scholarships and helps, but now some of them, they are deferring schools because of the IDs. They will not access help and scholarship because they are supposed to have the IDs. So I think whoever who is responsible for providing the IDs to understand that we are facing a lot of challenges. Imeniadhiri juu siwezi pata kazi. Kazi yote yenye nakuja kama South Horr za kampuni sipati kazi juu hakusina ID na sina ID. Haidi nikitaka kuapply inanichukua muda nienda hadi mara ni apply nirudi hapa tena, so inaweza nikula around even 10,000 nikienda mara nikirudi. So tungeomba tuletewa huduma namba center hapa, huduma hapa tu apply ID hapa hivi. Vijana hawa wametoa wito kwa idara husika na shughulikia vitambulisho vya kitaifa kuhakikisha afisi husika inapatikana eneo hili ili kurahisisha shughuli na mchakato mzima wa kutoa vitambulisho kwa wenyeji na kuondolea dhiki ya kusafiri mwendo mrefu. This is concerned with the national IDs. In order to bring the IDs closer, so that us as youth, we are able to get it either on time and also to purchase it in a available area. Mchakato wa kutoa vitambulisho vya kitaifa endapo tarahisishwa kwa vijana wa eneo hili, basi itakuwa inawapa fueni wa kazi na vijana na kutoa suluhu kwa tatizo lilodumu eneo hili tangu jadi na kupelekea eneo hili kusalia nyuma kimaendeleo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la South Horr, Samburu Kaskazini.